Ba, tutakavyokuwa tunaendelea tutaelewa mengi kama vile tutazidi kusoma na kusikiza sauti ya Bwana. Praise the name of the Lord. So nitazungumza habari ya serving God, kumtumikia Mungu. Na kutumikia Mungu ni jambo ambalo ningetaka ujue liko katika maeneo tofauti. And ni muhimu ujue you can serve God in different ways. Or actually, in actual sense, we are supposed to serve God in different ways. Hatutumiki Mungu katika njia moja. Ukikosa kuweka akili yako ya kwamba hatutumiki Mungu kama vile wengine wanamtumikia, fulani vile anafanya nami ndipo ninafanya. Unaweza fanya mambo mengi, lakini ufike mbele za Mungu unaulizwa, wewe ulitumika upande gani? Praise the name of the Lord. Ulifanya nini? Ni kitu gani ambao nilikuwa nimekuita ufanye? Kwa sababu unaweza fanya mambo ambao Mungu hakutaka uyafanye, hakukusudia uyafanye. Ni ile iliingia katika akili yako, ni ile ulisema ya kwamba wacha nifanye kwa sababu watu wanafanya. Kwa hivyo njia za kutumikia Mungu ni nyingi, na tutaziona kama vile tutakavyokuwa tunaendelea. Kuna somo ambalo tumepewa kama theme yetu, na ambao ni katika kitabu cha Exodus chapter number 8. Umesoma hiyo poster? Umeona lile neno? So twende pale, kwa sababu mistari ambayo nitasoma kwanza itatoka pale. Kitabu cha Exodus katika sura yake ya 8 mstari kutoka wa kwanza. Nitakusomea mambo kadhaa. Na tunashukuru Bwana hata wale ambao wanajiunga nasi kwenye mitandao. Bwana awabariki sana. Amen. Biblia nasema hivi, nitasoma kwa Kiswahili. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Praise the name of the Lord. Na akasema tena, kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura. Okay, huko chini tutasoma baadaye. Lakini Bwana abariki maneno haya. Mungu akasema ya kwamba enda kwa Farao. Praise the name of the Lord. Farao amefika. All right, tunashukuru Bwana na hoping that tutakuwa na uwezo wa kurudi kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa natamani tuyasome. So, kabla hatujatengenezewa mitambo, nitasema hivi, Mungu akaambia Farao. Akatumana kwa Farao akasema, enda umwambie Farao, achilia watu wangu waende. Bwana asifiwe sana. Si hilo jambo la kwanza ni nzuri sana, achilia watu waende. Si kila mtu ambaye ni mtumwa angetaka kuruhusiwa kwenda, atoke katika utumwa, awache kusahau miungu, awache kupigwa viboko. Si hilo neno ni nzuri sana? Na hebu niwaambie, ulimwengu wa rohoni na ule wa zamani unafanana sana na ulimwengu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Pale Mungu aliongea habari ya physical release. Are you in the house? Yes. A physical release. Watu waachiliwe physically. Si kitu Mungu alikuwa anasema imaginary. Na si spiritual. Hii tunaongea, si mnajua misi ni hapa mbele. Si wanakunywanga maji yetu ya Lake Victoria. So wapendwa, tunaongea habari ya Afrika. Mahali Musa na watu wale walikuwa katika utumwa. Lakini neno linasema ya kwamba, and I believe the darkness does not prevent you from hearing. Yes. Alright? Yes. You follow the one. Wachana na wale ambao wanashughulika na mambo mengine. So, ninataka uelewe ya kwamba hatuongei habari ya kitu ambao kilikuwa nini? Spiritual. It is a physical thing. Hallelujah. Akasema waachilie watu wangu. Na mimi nasema hata hivyo hivyo kiroho ndivyo mambo yalivyo. Wakati tunapookoka, watu wengi hatuelewi ya kwamba there is more to salvation than what we think. Hallelujah. Hatukuokolewa tu tukuje tukaange kwa kanisa. Salvation is salvation with a purpose. Am I talking to somebody? Yes. Wokovu una lengo. Wokovu una makusudi. Bwana Yesu atukuzwe. Ukikosa kujua vile, unaweza okoka na ufike mbinguni na uwe kama mtu ambaye hakuokoka. Amen. Amen.
Huku duniani unaweza onekana kwa sababu unakuja kanisa na unashiriki katika mambo ile inafanywa kwa kanisa. But I want you to understand this. Salvation is a salvation with a purpose. Yesu alipokuwa anakufa msalabani, maandiko yanasema kwamba ili aziangamize kazi za shetani. 1 John chapter 3 and verse number 8. Aziangamize kazi za nani? Za shetani. Bwana asifiwe sana. Lakini hizo kazi za shetani ni nini na nini? So after Yesu kufa msalabani, it was not just for the sake of it. He didn't just die for the sake of it. He died with a purpose. Kwa hivyo ni kusema wokovu wetu uko na makusudi. Hallelujah. Na utazame katika neno la Bwana, utagundua kitu kimoja. Watu wote ambao Yesu aliita, aliwaita na akapeana kusudi la kuwaita. Bwana Yesu atukuzwe. Alipeana nini? The intent of the calling. Praise the name of the Lord. If you read your Bible in the book of Mark chapter number 3, and you can begin at verse number 13, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaita watu kumi na wawili, wale tunaita mitume, wakamfuata. Na Biblia inasema kwamba ili baadaye awatume wakahubiri habari njema. Are you getting the point? So sijawaita mkuja mkae hapa tukule ugali, tuwe tunakula mikate na samaki. Nimewaita mikate tutakula, samaki tutakula, tutatembea na nyinyi na mtapewa heshima kwa sababu nyinyi ni watu wangu. Lakini baada ya yote kuna kazi nataka ufanye. Salvation is with a purpose. Praise the name of the Lord. I want you to say these words. I am born again for a purpose. Sasa tukikaa na wewe lazima uongeze volume. Usipoongeza tutakushughulikia. Sema vizuri. I am born again for a purpose. I am born again for a purpose. Angalia jirani umwambie you are born again for a purpose. Kalia pande yo jina mwambie umeokoka ukiwa na kusudi. Kwa hivyo si kitu umeingia ndani yake for the sake of it. Ati kwamba nimeokoka sio kurefusha ushuhuda mpendo. Haujaokoka uvae nguo ndefu. Haujaokoka sijui ufanye nini. You are born again for a purpose. Praise the name of the Lord. So kwanza turudi mahali tumetoka. Waisraeli Mungu akasema enda unitwalie hawa watu. Uambie Farao awaachilie. Sio ili wawe huru, wawe huku wanarukaruka na kusema, nakwambia nilifunguliwa. Bwana asifiwe sana. Unajua ni lazima tutajifundisha na mambo mengi. Unakumbuka wakati Yesu wakati mmoja akienda Yerusalemu alitumana. Akasema ingieni kwa mji, kuna kadama ya ama mwanapunda mtakuta mahali. Fungueni yeye. Lakini mkifungua mfanye nini? Mlete. Amen. Wewe unafikiri kapunda wakati kalifunguliwa kalikuwa kamefurahia aje? Yaani yake imefunguliwa. Sasa hakuna kufungwa tena na kamba. Lakini kitu hajui umefunguliwa ukambele mwokozi. Am I communicating? Yes. That is the same case, exactly the same with you. Ulifunguliwa, wengine ukatolewa kwa pombe. Haukutolewa kwa pombe usikufe mapema. Amen. Si kuna watu wamekunywa na hawajakufa? Hauku hata kuvuta sigara usikufe na kansa. Kuna watu hawajai kuvuta sigara na wamekufa na kansa. Mungu kuna kusudi alikuwa nalo. Lift up your right hand and say, oh God, open my understanding to know the purpose of your salvation in my life. Hallelujah. Yani usije ukawa kama yule mwanapunda analikia punda kubwa mama yake. Unaishi kuniweka hapa, sasa nimefunguliwa. Ulikuwa unafikiri nitakaa hapa milele, sasa nimekwenda. Kitu hakujua umetoka uende ukabebe mwokozi. Bwana Yesu atukuzwe. So mpendwa, ulishike hili neno. Kuokoka kwetu tumeokolewa pakiwa na kusudi. We are born again with a purpose. Praise the name of the Lord. We are born again with a purpose. We are born again for a purpose. So usije ukafikiri nimeokoka sasa umefika kwa kanisa. Mambo ya kuokoka, nimejazwa na roho, ninanena lugha mpya. That is the end of the story. That is not the reason why God brought you to salvation. Kuokoka kwako kulikuwepo na kusudi, na kila mtu anastahili kulitafuta lile kusudi.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ukilikosa lile kusudi, utatembea hii safari unatembea. Lakini ukifika mwisho hauna thawabu, hauna reward. Bwana Yesu atukuzwe. So, ninafikiri mpaka pale umeanza kuelewa kile ambacho ninasema, si ndio? So, jambo lile ambalo ninataka tufuatie ni kwamba if we are born for a purpose, then we must seek to understand the purpose of our salvation. Hallelujah. Kama tumeokolewa pakiwa na kusudi, basi inabidi tulitafute kusudi. Inabidi tulielewe kusudi la Mungu katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. And I want you to know something. It is my responsibility to seek to know the purpose of my salvation. Ni wajibu wangu, ni jukumu langu. Hakuna mtu anapaswa kunilazimisha. Hapana. Kwa sababu si umeestablish kwanza ya kwamba I am born again for a praise the name of the Lord. I would like you to know something that is very important also. Purpose precedes everything in life. Purpose precedes everything in life. Bwana asifiwe sana. Mzee, how are you? Umetoka kaunti gani ukija Nairobi? Nyeri kaunti. Ulitolewa ulikuja Nairobi kufanya nini? Utafuta. Ukitoka Nyeri, ni kubebwa ulibebwa ama uliota ukaamkia Nairobi? Ulijileta. Sio akikwamba ulikipata tu hapa Nairobi, ukajikuta umefukua macho haijalino nene dorajalia. Kumbe nimefika Gedurai. Eh? It is not that you came. You found yourself accidentally. I want you to understand. Even your movie was preceded by the purpose. Are you in the house? Na wapendwa niwaambie, si tushauriane kwa sababu hata mambo haya mengine ni yetu. Kile lile kusudi ndilo huamua kile kinaweza fanyika katika maisha ya mtu. Chochote utakachofanya, ukifungua biashara, kusudi lako la kuifungua litategemea kama inaweza succeed. Ukifungua kanisa, kama wewe ni mchungaji, pengine mimi sijui sana habari ya KJ, lakini mimi najua kwetu. Unaenda unafungua kanisa, unaenda taoni ambao hata pengine hakuna mtu wa kanisa leo, unaanza from scratch. Kusudi la kuifungua ndio litafanya aidha utaiendeleza ama utafika mahali baada ya miezi mitatu unatuambia inaonekana ni kama nilikosea. Ni kama simu, kusudi. Bwana tukuzwe. Ukiingia katika doa, uliingia kufanya nini? Na ninakwambia hivi, kusudi ndio kitu kile kikubwa. Maana kusudi ndio itaamua kama doa itasimama ama itaanguka. Amen. Kuna mambo hatuingii katika doa, sio inafanya tuolewe ama tuoe. Ukiingia katika doa katika hii nitatoka hii dunia bila mtoto. Sasa wewe hakuna haja kuolewa, unaweza pata mtoto hata bila kuolewa. Wewe ujaona watu wao hajaona na wako na watoto. Mbona akirapeka leo? Bwana asifiwe. Mnanielewa? Kuna watu ambao hawana bwana zao na wako na watoto. Kuna vijana ambao hawajaoa lakini ni baba ya mtu kako somewhere. Sasa kuolewa uwezi olewa akinipate watoto. Ukiolewa upate watoto, baada ya kupata watoto, what next? Kusudi si linatimia. Basi ni kusema hiyo ndoa itaanza kuleta shida. Utaanza kuona ulikosea. Utaanza kuona ma responsibility unasema mimi. Mimi naweza acha mtu. Kwani unavimbia mimi leo unapiga kelele kila siku? Maana kusudi ndio utangulia kila kitu. Yeah. And I want you to know this. Your strength in life is determined by the purpose. Nguvu katika maisha hutegemea makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapa katika mambo yale utafanya, uweza wako wa kuyafanya unatokana na kulielewa kusudi. Now, we go back to the point ambao tulikuwa tumetoka. Nikasema ya kwamba it is your responsibility to know your purpose. Kusudi lako la kuokolewa lilikuwa nini? Kwa nini Yesu alikutoa katika giza? Kwa nini Yesu uliniita? Ukanitoa mahali wengine walikuwa, nikawacha chang'aa ambao marafiki zangu imewaua. Nikaweza, kuna mtu wanakuru kaunti hapa. Haleluya.
kwa hiyo maraji ya kinyama na kwa ndugu wa bana fikiri Mungu ni akia alikuwa anataka tu sikunywe umwajaribu kunywa au kujaribu shukuru Mungu kuna wale tulijaribu na tunajua vile ilitufanyia. Amen. Wapendwa, kusudi lile ni kubwa kukuliko. And it is your responsibility to seek to understand the purpose of my salvation. Wachana na makusudi mengine, kuna makusudi mengi. Lakini ningetaka kujiulize, when I was delivered, nikatolewa mikononi mwa shetani, mfano wa Farao. Nikatolewa mikononi mwa adui za Mungu. Mungu akahakikisha sijaingia katika mitego. What was the purpose? So that usiingie katika kanisa ukawa kitu ambao hakina maana, hakina mahali, hakijulikani ni cha nini. Bwana tukuzwe. Unaona vitu hizi zote tuko nazo huko. Hakuna kitu kiko hapa ambacho hakina purpose. Nionyesheni kitu kimoja hakina purpose isipokuwa upi. Ile kitu yuko kwa hii nyumba haina purpose. Inaitwa nini? Vumbi, uchafu. Na utaona hata mkitu kiangusha karatasi huku baada ya kufungua swivi utaona ashes wamekashughulikia hapa. Maana ni kitu hakistahili kuwa hapa. So salimia neighbor umwambie, kwani unataka kukaa kama vumbi kwa kanisa? Ulia mundu wega ula na roku ukuliki. Why do you want to be like a dust in the church? Utapakuzwa, watu watakuondoa. Shetani atakufuatia na Mungu hata uliza swali because hauna purpose. Bwana asifiwe. So mpendwa, siwamke ujue ya kwamba nimekombolewa, nimetolewa mikononi mwa Farao pakiwa na kusudi. Mimi sikuja kwa kanisa kwa sababu kuna sherehe. Sikuingia kwa kanisa kwa sababu watu walikuwa wanaingia. Niliingia kwa sababu ni mwito niliitika. Ni kusudi nilikuwa nimepangwa. Haleluya. Si ujifundishe na Acts chapter 9. Wakati Petero na Paulo samahani alikuwa njiani akienda Damaski, ameangushwa na Mungu, nuru imeangaa, sauti imemwambia Saulo, Saulo, kwa nini unanipiga? Ameuliza nani wewe Bwana? Akamwambia ni mimi Kristo unapiga. Akasema sasa unataka nifanye nini? Akaambiwa ingia Damascus, utaambiwa kile utafanya. Bwana asifiwe sana. Yaani sijakuangusha tikoro ndana kokoro ndana. Hii sio wrestling atatuone nani yako na nguvu. Ni kusudi nimefanya nikuangushe. Bwana asifiwe. Amen. Unajua kuna watu hapa mkielewa kwa nini Mungu hata aliruhusu maisha iende vile ili kwenda ukutane na mambo yale ulikutana naye. Mungu alikuwa anatafuta mbinu ya kukushika. Lakini sio kukushika tu, Mungu hata mtu alienda mtoni kutega samaki. Jamani, una celebrate tu kushika samaki. Una celebrate tu imeshikwa. Hii ni kitu neema. Hii ni kikubwa. Alafu unaweka kwa kikapu. Samaki hiyo una celebrate kwa sababu either number 1 utaikula siku nyingi ama number 2 utaiuza pesa nyingi. So the purpose is the thing. Hallelujah. Sio samaki ni mkubwa ama samaki ni mdogo. Bwana asifiwe. It's about the purpose. Ndio inafanya mtu asikie nimefurahia. Bwana asifiwe sana. Sauli akaingia Damascus. Biblia inasema na kukaja mtu anaitwa nani? Anania. Ananias akanenewa na Mungu, akaambiwa enda uongeleshe Paulo. Akasema Bwana, wewe akaduraajita. Huyu ni muuaji na amekuja kuua watu. Akaambiwa acha kuniambia ni muuaji. Huyu mtu ninajua kwa nini nimemchagua. Atateswa sana kwa ajili ya jina langu. Unaona? Mungu alitafuta mtu ambaye atamjitesa, akufi moyo. Wewe unafikiri ni watu wangapi wanaweza pitia katika mambo yale Paulo alipitia na waseme amen? Wengi wetu sisi tutakufa mapema. Wengi wetu hata kama tutajinyonga naye. Bwana umeniachilia, hii ni mateso ninapitia hapa na hujali. Lakini mtu anaitwa Paulo anateswa, anaumizwa, anafanyiwa na anasema siwezi likana jina la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Because alielewa the purpose. Ukisoma kwingine I think Acts chapter 26 kuna mahali anasema ya kwamba vitu maandiko mengine nawapea tu kwa sababu
natamani tu kuweka msingi. Acts 26 alisema hivi, sijaiwacha ama sijaachilia maono yale ambao nilipewa tangu mwanzo. Sijaacha, ninajua kusudi langu, ninajua kuna maono nilionyeshwa na ndio maono ninafuatilia, siwezi kuyaacha. I know my purpose. Ninajua kwa nini nikaokolewa. Do you know the reason of your salvation? Bwana asifiwe. So, mpendwa, ni vizuri uanze kutafuta kusudi la wokovu wako. Uache kuwa katika wokovu kama mtu aliyeingia mahali bahati mbaya. Kama mtu aliyeingia mahali akajipata. Amen. Haifai kuwa hivyo. Inafaa kwamba wewe mwenyewe unajua kusudi la kuokoka na kuitwa kwako katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So, si umeshika hiyo, we are saved for a purpose. Praise the name of the Lord. And the purpose simply, katika neno lile ambalo tumesoma Acts chapter number, not Acts but rather Exodus chapter number 8, ni kwamba Mungu akasema waachilie wakanitumikie. So as they were being set free, the purpose is that they will do what? They will serve the Lord. So na wewe ujiweke katika ile mahali, uone ya kwamba ninapoachiliwa niondoke kwa shetani, niondoke kwa hawa waovu, nisiingie katika dhambi. The reason is that I will go and serve the Lord. Kusudi la Mungu nilikamtumikia. Kusudi la Bwana nilikafanya mapenzi yake. Bwana asifiwe. So that usianze kurandaranda kimawazo. Niko kanisani, ni kama niko tu, ni mambo ninafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie neno lingine katika kitabu cha Matthew chapter 24. Litatuelekeza zaidi katika jambo hili. Leo nimesema ni msingi ninaweka, kuanzia kesho tutaanza kusoma. So Matthew chapter number 24, nataka tuanze mstari wa 45. Who then is the faithful and wise servant whom his master has set over his house to give them their food at the proper time? Blessed is that servant whom his master will find so doing when he comes. Truly I say to you, he will set him over all his possession. But if the wicked servant says to himself, my master is delayed, and begins to beat his fellow servant, and eats and drinks with the drunkard, the master of the servant will come on a day when he does not expect him, and at an hour he does not know, and will cut him in pieces and put him with the hypocrites. In that place there will be weeping and gnashing of teeth. Bwana asifiwe. Yesu anaongea habari ya ni nani mtumwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani mtumishi mwaminifu? So hiyo inakuambia nini? Yesu hakutuita tukuje matue matualist kwa kanisa. You are not a tourist in the church. You are called to serve. Ni nani mtumishi mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo kadhaa ambao ninataka tuyaweke bayana, ili pengine kuanzia kesho we will stand on that foundation and move on. And one thing that I want you to understand, serving God has different levels. Serving God has different levels. There are different levels of serving God. Number one, and I want to say, when I say about levels, I want us to put it in a different way, so that it can be understood in a better way. Kuna viwango vya kutumikia Mungu, lakini vile vile kuna jinsi watumishi wanatumika. Wao wenyewe wanaamua. People can decide on how they will serve the Lord. One special. I want to say this for the first one. Nimesema, there are different levels of serving God. Level one is serving faithfully. Kutumika katika uaminifu. Level two is serving unfaithfully.
You are serving, but you are unfaithful. Level 3 is not serving at all. Kutotumika. Haukufanya kitu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Siku na gari inanunuliwa alafu inapakiwa mahali pengine mwenyewe alikuwa mdosi, alikuwa na magari mingi na wekwa mahali inazeekea tu. Itaitwa nini? Wewe. Hiyo imepakiwa haijawahi toka hapo kwa parking. Ni nini? Ni gari. Na kuna gari ambao inaenda kidogo, inaenda soko, inapeleka watoto hapo shule, inarudi nyumbani. Haiendi sana, haiendagi bali. Na shule iko hapo tu kipiga kona, hapo ndipo shule iko. Na hiyo bado ni nini? Na kuna ile ya mzee ya kwenda tua na trip. Imempeleka Mombasa, siku ingine alikuwa Rodua, ndio alienda naye hakutaka kufly, siku ingine alikuwa ameenda Marsabit, ndio alienda naye, siku ingine alienda mpaka Tanzania huko Dar es Salaam, akateremuka mpaka, alafu akarudia Dodoma, akarudi hivyo akakuja kutokea Isibania, akaingilia huko Kisumu akaja, bado hiyo ni nini? Yote ni magari, lile ambalo halikutoka kwa paki, bado ni gari. Lile lilokwenda kidogo bado ni gari. Na lilifanya kazi. Na lile ambalo lilikwenda sana bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swali ni hili. Umeshika ile analogy ambayo nimekupea ya kwamba one can serve God faithfully. Another one can serve unfaithfully. Ameserve lakini unfaithfully. Na kuna ile ya refusing to serve. And I want you to understand this. You have a choice on how you will serve the Lord. I choose how I will serve the Lord. It is my choice. Usiwekelee watu. Maana kuna watu ambao unauliza bona haufanyi kitu, bona haukufanya. Unasikia mtu anasema sasa hiyo kanisa hata kanisa inakaanga kama ni ya pastor. Hata mzee Frank akiwa hapo hata uwezi fanya kitu, maana hawezi kukuruhusu. Bwana asifiwe sana. Uchaguzi ni wako. Uamuzi ni wako. How you will serve, whether you will serve faithfully, whether you will serve unfaithfully, whether you will not serve, the decision lies squarely on you. Usitoe bisababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. So, the other thing ambao na nilitangulia kusema. You can serve God in different ways or in different areas. Unaweza tumikia Mungu katika njia tofauti na katika maeneo tofauti. It is all not, we don't serve God in one way or from a particular point. Ati unatumikia hapa. Ukiondoka Githurai ni kama huwezi tumikia Mungu. Hapana, haiendi. You can serve the Lord from different locations in different ways. Hallelujah. You can serve the Lord from different locations in different ways. So that mtu asije akaona kana kwamba unajua kuna watu wanaamini kutumikia Mungu ni kusimama kwa madhabahu. Ni kuhubiri. Hii ninahubiri ni sehemu kidogo sana ya kutumikia Mungu. By the way, nikuulize, kuna watu wanafanya kazi zingine pale. Wapendwa, mimi nafanya kazi kidogo sana. Kuna mtu ameongoza ibada. Ameongoza pengine muda mrefu kuliko huyu ambao nitahubiri. Nani amefanya kazi? Huyu alikuwa kazi. Bwana atukuzwe. Wapendwa, kuna kitu ni lazima ingie kwa akili zetu. We can serve God in different ways. We can serve God from different locations. Praise the name of God. And the problem is there. Somewhere there is a connection and boy inaleta shida. My mic is very okay. Very, very okay. Amen. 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 Right. So, thank you, Pastor. Phil, tatumia. Bwana atukuzwe. So, ningetaka mpendwa uelewe hili neno ya kwamba serving God is not just doing one thing. So that
time you will not be limited. Kuna watu ambao watafanya ujione kama mtu duni. Nikupe tu huu mfano. Tutakaposoma zaidi utaelewa. Mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa T.L. Austin alipewa nafasi na Mungu akapelekwa mbinguni. Katika siku zake alikuwa amefanya kazi kiasi, alikuwa amehubiri, akachukuliwa na Mungu akapelekwa mbinguni. Na akaonyeshwa vitu vingi, akaonyeshwa mambo mengi ya mbinguni, na ile ya mwisho ambao alionyeshwa, alionyeshwa habari ya nyumba zile ambazo Yesu alisema ninaenda kuandalia nini? Makao. Sasa akaelezwa na Yesu, makao haijengwi tu hivyo, kila mtu anajenga kulingana na kazi yake duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale unafikiria kazi tutatoshana, hatutatoshana. Uliza Paulo anasema vizuri, wengine watang'ara kama jua. Hiyo ni 1 Corinthians 15. Some will shine like the sun, some will shine like the moon, and others like the stars. Hatutakuwa na utukufu mmoja. Nyumba hazitoshani. Akaanza kuonyeshwa mansion, manyumba makubwa. Zingine zimejengwa zikakamilika, wengine wenyewe wako ndani. Zingine hazijakamilika, zingine bado zinajengwa, zingine ndio zimeanza. Sasa akaonyeshwa, kuna nyumba moja alionyeshwa, akaambiwa kuna yule mama anaitwa mama fulani pale kanisani kwenu, diake ndio hii. Akaona mansion. Yaani atikwa moyo wake akajiambia, kama ya huyo dada, Dada Teresa iko hivi. Yangu sasa itakuwa namna gani? Because kulingana na yeye, yes, ni an international preacher. Wale wajui T.L. Osborne was a great man of God. Alitembea huku Kenya akifanya makrusedi katika counties tofauti miaka ya zamani. Bwana asifiwe sana. Alitembea huku 1980s, 1970s, alienda sana huku. So, wapendwa, si jamaa anajigamba kwa moyo vile nyumba yake itakuwa nini? Hadi ile unafukia Yesu macho unamsema twende. Paka nifike. Wakatembea mbinguni, wameenda, haonyeshwi yake, wakafika mwisho. Sasa akagua sasa wakati umefika urudi wapi? Duniani uendelee na kazi. Kaambia Yesu, this is very unfair. Umenionyesha nyumba za watu wengi, wengine na wajua, wengine si wajui, wengine ni majina nilikuwa nasikia. Mbona hujanionyesha yangu? Akasema, oh, ulikuwa unataka kuona. Ah, twende uone. Akaenda. Alikuta tumiti tutatu tumeshikanishwa. Akaambia Yesu, hapa kuna mistake. Hii ndio ya yule mama, yangu ni ile. Akaambia na Yesu, huku mambo haiendi hivyo, huku hakuna mistake. Akaambiwa na Yesu, mama yule amejenga hivi, amefanya kazi kubwa kukuliko. Akasema Yesu, huyu mama hakuna siku amesimama mahali, hakuna kuongea huwa anaongea, yeye kazi yake tu ni kukaa. Akaambiwa na Yesu, ngoja, wakati huo unaenda mkutano, si yule mama huja kila wakati unaenda mkutano mbali, anakuja kwako? Akasema na kweli, hajawahi kosa. Pasta akisemekana ako na crusade, mama ndio wapata kufika, mtumishi akienda, mtumishi unaenda siku gapi? Na namwambia nitaenda kutoka Wednesday, nitarudi wiki nyingine. Wednesday tukimaliza crusade, anamwambia oh, ni sawa, nitaona kile nitatoa. Mama anaenda, mtumishi akienda ako na kabahasha, anampea, anamwambia enda vizuri na mtu wa Mungu barikiwa. Yesu akamuuliza, unaelewa mama yule pesa zile hutoa wapi? Akamwambia sijui. Mama alikuwa kule kwao Marekani, kuna system kama ingine imekuja Kenya ya hii pesa ya wazee, si mnaiona? Ma pensioners, hawa watu wa kitambo wanapewa tu pesa, wa mama zetu wanakula tu pesa. Sasa kumbe mama kwao wanaandikiwa kakati, unaenda unachukua vitu mahali ungetaka kwa duka. Bwana asifiwe sana. Unaenda unasema nipe hiki na hiki, kadi inatolewa pesa hizo. Iko system ya government. So mama anaenda anaongea na mwenye duka, anamwambia please, for these 5 days nataka unitolee hizi pesa, hizi unitolee hizi pesa, mimi nataka pesa. Anachukua pesa yote ya chakula ya siku zile mhubiri atakaa. Kama anakaa wiki mbili, anachukua pesa ya wiki ngapi? Kama anakaa wiki moja, pesa ya anampea mtumishi. Mama anafunga chakula kutoka siku ile mtu wa Mungu ameenda mpaka ile siku anarudi. Mama hajakula kitu. Kazi yake ni kumuombea mtumishi wa Bwana. Yesu akamuuliza, sasa wewe na yule mama nani amefanya kazi? Wewe ukitoka unaenda na ndege, unaenda class gani? First class.
Unalala hoteli gani? The best katika ile town ni mega. Unaishi unatembea na ile magari mzito mzito. Lakini mama haukujua umemwacha katika nyumba akikuruma na kulalama akikuombea. Amefanya kazi kubwa kukuliko. Hiyo ndio ilishusha pia roho, kiburi ikashuka. Akajua unaweza kuwa kwa madhabahu na kuna watu wamefanya kazi kukuliko. Yeah. You can serve God from anywhere. Yeah. You don't have to serve God by being a pastor. Senior pastor, senior bishop or whatever you want to call yourself. That is not the only way you can serve God. There are many ways in which you can serve the Lord. Praise be to God. Sasa nataka kukuuliza, do you know mahali Mungu angetaka umtumikie? Do you know? Wajua ni nini Mungu angetaka ufanye katika kumtumikia? Bwana asifiwe. Aya, acha nitumaini. Chombo changu hakisikizani na yako eh? Bwana asifiwe. Swali langu ni hili. Je, wajua ni wapi Mungu angetaka umtumikie? Wajua ni nini angetaka ufanye katika maisha? Because there are so many ways in which you can serve God. Praise the name of the Lord. So, Yesu aliuliza ni nani mtumwa mwaminifu? Praise the name of the Lord. Amen. I want to say this. Every person should aim at serving God faithfully. Kila mtu apaswa kulenga kukusudia kutumikia Mungu katika uaminifu. Lengo lako na kusudi lako kama mtu wa Mungu ni vile nitafika eneo ninatumikia Mungu katika uaminifu. No man can serve God faithfully with a number two on the same line hili ni kame pamoja. You cannot serve God faithfully unless you know the area of service he would like to take. Eneo la utumishi unalopaswa kuweka, ukilijua basi utatumikia Mungu. Unaweza tarajiwa utumike katika uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaelewa kwa nini nimesema ni responsibility yangu nitafuta kujua Mungu angetaka nimtumikie wapi na njia gani. Kwa sababu hauwezi kutumikia Mungu katika lile jambo tunaita uaminifu unless kwanza unajua eneo la kutumika. Na unajua kile ninatarajiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mimi ni mchungaji. Aba anafanya kazi tofauti. Sifanyi kazi moja tu ya kuhubiri kanisani kwetu, si niko hapa kwetu. Hiyo ndio kazi ya Mungu aliyoniitia. Akaniambia sijakuita kuhubiria watu wale ambao nitakupea. Nitakupea mahali utatumika, utafanya kazi na watu, nitakupea watu. Lakini akaniambia yeye ameniita nifikie mwili, niende kwa kanisa tofauti, niende kwa mashule, niende wapi. Bwana asifiwe sana. I know my calling. You understand? So, sitaki kujiona, sifurahii kukaa mahali kwetu. Ati kwamba niko kanisani kwetu, mwaka nenda, mwaka rudi siku zote. Niko na mahali nimeitiwa, niende nikatumikie Mungu katika maeneo tofauti. Bwana asifiwe sana. For that reason, I am always on the move. Your pastor can tell you, I am always on the move. Nikitoka hapa, hata sasa wiki ijayo, kuna mahali pengine ninakwenda. Mkutano tofauti. Si kwamba kanisani kwetu hakuhitajiki mhubiri, hapana. Ninahitajika kuwepo na huwa niko. Nitakuwepo mpaka siku fulani, then another day, nimeenda mahali pengine. Utanikuta shule hii, unipate shule ile, unipate pale college, unipate university hii, nikihubiri habari hizi ninahubiri. That is my calling. Praise the name of the Lord. Amen. So I am trying to perfect myself. Hata wakati kazi imezidi, hata wakati mambo ni mengi, mimi sina ile time ya kuambia watu sitakuja. Sina hiyo time. Time yangu ninapatikana. Na ninakwenda si kwa sababu nikienda mikutano mingi ndivyo nitajulikana. Sio kutafuta ninatafuta kujulikana. Ni mwito nimeitwa. Lile ndio eneo langu. Bwana asifiwe. Hauwezi tarajiwa
umutumikie Mungu katika ukamilifu, isipo kwanza tumesema ujue mwito wako, ujue nimeitwa wapi, ni wapi Mungu angetaka nikutumikie. Number 2, ni nini kinatarajiwa kwa, praise the name of the Lord. So that ikiwa nimeletwa KEG Thika, ninapaswa kujiuliza katika hii nyumba, mimi nililetwa kufanya nini? Ebu imagine, wangapi hapo karibu na kwenu kuna kanisa ingine hapo? Kuna kanisa fulani, sitaki kutaja majina, lakini kuna kanisa. Kwani mnakaa wapi? Hakuna makanisa karibu na kwenu? Njia hiyo umekujia, kuna makanisa unapita? Si wengine ni kudrive, umedrive kufika hapa? Umedrive ukapita makanisa mangapi? Hiyo makanisa unapita, kwa nini haukuingia kule? Wapendwa, si kusema hiyo makanisa haina wachungaji wazuri. Huenda ikawa kuna wengine wanahubiri kuliko pastor wetu. Huenda ikawa kuna wengine wako na neema kubwa, lakini hatukuipenda ile neema. Hatukusikia vizuri tulipokwenda kule. Tulijipata hapa. Ni lazima uanze kujiuliza, KNT Vicaro, what is my purpose? Nilikuja kufanya nini? Bwana tukuzwe. Amen. Number 2, nilipokuja hapa kwa sababu ndio location. Sasa nitafute mwanya mahali pangu. Nijiulize ni wapi Mungu kabisa? Ni department gani? Ni eneo gani ungetaka nikutumikie? Akasema ni nani mtumwa mwaminifu. So wewe kuwa mwaminifu unless wewe ujue ni mtumishi. Na ujue eneo lako la utumishi. Bwana asifiwe sana. Ujue ni nini ungeitiwa, sasa ndio utatafuta kuwa perfect. Uwe faithful katika your service. Maandiko inasema and wise servant. In a service, another thing that you must understand is you are required to be wise. Katika kutumikia Mungu, kunahitajika hekima. Kunahitajika hekima katika kutumikia Mungu. Na nitakwambia hivi, unahitaji hekima. Yesu aliambia wanafunzi, muwe wenye hekima kama nini? Nyoka. Na wasio na ubaya kama jiwe. Umesoma hiyo maandiko? Wise as a serpent. Unajua nyoka anaweza pita na usijue amepita. Ai? Bwana asifiwe. Kuna eneo moja watu waligawiwa mashamba in the early 80s. I think late 70s to early 80s. So there was one mzee ambaye alikuwa rafiki ya baba yangu. So alikuwa anakuja nyumbani kwetu, anakuja na pasipoti, sasa anaombea pasipoti. Sasa tulikuwa tunamsikiza vile anaongea. Sasa kitu ile ninakumbukaka sana akisema, ni vile ile eneo, maana ni eneo liko na joto na ilikuwa kichaka, kulikuwa na nyoka wengi. So usiku umelala, nyoka aliingia mpaka kwa kitanda. Na huku sikia akiingia. Na by the way, nikwambie nyoka si mchokozi. Haendi kukuuma. Nyoka anaumaga kile anaweza kula. Ama kile kinahatarisha maisha yake. So nyoka hata ukasimama hivi inaweza pita tu, inaipita na iende kule inaenda, na wewe endelea na nini? Na safari zako. Lakini sisi tulifundishwa ukiona nyoka, tafuta mti. Gonga kichwa. Wataendelea na nyoka aende kule ili kutafuta. Tulifundishwa nyoka ni shetani, sasa tunauanga mpaka hii fiziko, tunasahau shetani yako tu anazurura. So, ninajaribu kukwambia kwa sababu nyoka anaweza kuingia kwa nyumba na usijue anaingia. Ana hekima. Yeye hana miguu, hapigishi makelele. Praise the name of the Lord. Ukusikia nyoka lazima awe ni kutoroka anatoroka, na ndio maana umesikia akipiga kelele. Otherwise nyoka hutajua akikuja. Nilikuwa nakumbushwa na mzee mmoja alienda huko kwetu Akarara. Akarara mahali Akarara anaufunga kondoo. Sasa ile ni kubwa. Hakuna mashamba, ni kiwanja kikubwa, maeka na maeka. Sasa jamaa akaenda si amefika katikati ya ile kiwanja. Na tunapoongea maeka, ni kiwanja ambao iko na zaidi ya kilomita 1.5 kwenda hivi na kwenda hivi. Ilikuwa kama sako hivi, haina mti. About 1.5 kilometers across, 1.5 kilometers across. So anajua nikiwa hapa, hata nikilala, hata busi wakaanza kwenda, nitakuwa nimelala
nikatosheka, nikaamuka na nikawafuata. Hawezi kwenda mahali. So jamaa akalala. Alipolala, sasa akaamuka ile baada ya kustuka mahali alistukia akaamuka. Ile akaangalia kondoo ziko tu, mbuzi ziko tu. Sasa akasikia koti yake ni mzito pande moja. Akashindwa koti aliweka kitu kwa mfuko. Kuingiza mkono kwa mfuko. Anasikia ameshika kota mbruko. Sasa hey! Bwana sio sana. Nyoka aliingia lakini mzee hakufanya nini? Na Yesu akasema, wanao kutupigia wawe na hekima kama nini? Kama nyoka. Huwezi sahau Mungu kama hautajifundisha kuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna hekima mbili ambazo ni very important in life. Amen. Number one, kuna the wisdom that come by the Spirit of God. Hekima itokae kwa Roho wa Bwana. Kuna vitu hii dunia havihitaji kitu kingine. Kama utafungua milango, kama utakaa na watu, kama utafanya kile unastahili kufanya, you need divine Spirit of wisdom. Hekima itokayo kwa Mungu. Number two, there is what I would call natural wisdom, acquired wisdom. Hekima ipatikanayo kwa kusoma, kukaa na watu, watu kukufundisha. Hekima ya kimasomo. Na masomo siongee habari ya geography na science, naongea habari ya kufundishwa jinsi ya kukaa na watu, jinsi ya kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu nao pia wanataka kutumikia Mungu, lakini ukijaribu kumfundisha vile anapaswa kutumika, utaacha hapo peke yako. Wewe unaishi je ndiye bwana? Hiyo anafikiria mimi ni mtoto. Hakuna mtu alikuwa amesema wewe ni mtoto. Ulihitajika kuongezewa nini? Hekima katika hii dunia. Wisdom, ili ujue vile utakaa. Amen. Wewe unafikiri katika hii ministry tukiwa tumefanya ile kazi nimefanya, miaka yangu si mingi sana, lakini niko na miaka kama 27 ya huduma. Miaka 27 kuna mambo nimeona na najua ile haifanyi kazi na ile inafanya. Lakini nikiwa na hiyo miaka 27, kuna watu wamechapa injili miaka 60. Yeye ameona vitu sijaiona, amesikia mambo sijawahi fanya nini? Anaweza niongezea hekima. Naye kijana mwingine ulikuja juzi juzi kwa kanisa, just because you are talented, na unajua kuimba vizuri, uko na neema, haleluya, na sauti uko naye. Sikiza kijana tukwambie. Sisi sio tu sauti tunaye, tuna sauti na hekima. Tumekaa, tumeona mambo. Tulikuwa na wengine walikuwa wanasimama, wacha wewe unasimamanga vizuri. Wale walikuwa wanasimamanga hivi na turosa inakaa kama padri moja ni skirt. Haleluya. Walikuweko, alafu inafungiwa somewhere hapa juu. Ilikuwa inaitangwa hand floor. Ewa, tulikuwa na wao walikuwa wananyoa box. Hawako. Tuulize tukwambie walipotelea wapi. Uwate kiherehere mimi. Hata msiposema imani nafikiri ninatumiwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kamusikia. Hizi kati unapita pita naye tumeona nyingi. Tangu hiyo miaka tukaona watu walikuwa warembo kukuliko. Tukajaribu kuwashauri wakatuambia wako na akili. Tuliona mahali walimalizia na watoto wawili na hakuna kanafanana na kingine. Na ukimuuliza kulia ndani anakwambia ndiko dawana ndiko ndoto tikilia ndoroka usiniulize maneno. Unapenda kukugusa mtu sikuchunguza, tunakuuliza kulia ndani. Ongea okay, vizuri. Sasa ukisikia tukikwambia wacha tukufundishe, wacha kuwa mhuduma ambaye hana hekima. Wacha kuwa dada ambaye hana wisdom. Praise the name of the Lord. Na nimekuambia you need divine wisdom. Maana kuna mambo utakutana nayo ambao wanadamu hawaelewi. Kuna mambo utakutana nayo na Mungu hata kunenea kwa sababu amesaidia Pastor Silas na hekima akusaidie. Amesaidia huyo ndugu, huyo rafiki yako ili akuelekeze, ili akusaidie. Bwana asifiwe. Nafikiri mnanipata. Sasa huwezi tumikia Mungu bila nini? Wisdom. Praise the name of the Lord. Amen. Wisdom ile ya kupewa na watu, na wisdom ile ya kupewa na nani? Na Mungu.
So ndio Yesu akauliza, who is the faithful and wise servant? Sio unakuwa tu faithful, kuna watu waaminifu sana lakini uko na ujinga. Wewe ni mwaminifu lakini ujinga yuko kwa kichwa. Sio nyinyi na ni hao wengine. Unajua nyinyi ni wazuri, hamnanga shida kama hizi. Uko na kipawa na wewe ni mwaminifu. Hata ukiambiwa dada ninasikia vibaya kuja uniombee, unaenda kuomba. Hata kama ni ndugu, naenda kumuombea peke yako. Ni umejazwa na roho na ndugu amekwambia vile anatambua hiyo mafuta yako. Hiyo inaitwa ujinga. Na msiwekelee shetani ya pastor. Unaona shetani aliona kipawa changu. Sasa ni kipawa aligonga. Si kipawa aligonga, ni mjinga alilala na mtu. Mbaka hakuwa nafikiria. Wewe utasoma neno upate habari ya Tamari. Tamari aliambiwa na ndugu yake kwanza alienda kwa mfalme alipokuja kumwambia anakoa zaidi. Tatia tapo. Sijui kama ni Tamari sasa. Sijui kama ni Tamari. Sijui kama ni Korani. Baba mpaka kwa sababu nataka dawa gani. Kasema mimi naona tu sawa sikisiku sababu sitakuwa hivi. Ingia makidogo. Yale ni hapa. Anipikia. Oi chapati. Mujinga akaenda kupikia ndugu yake nini? Badala ya chapati zikuliwe ni yeye alikuliwa. Sasa ukisikia ninajaribu kukufundisha, unaweza kutumikia Mungu lakini uko na ujinga. Bwana asifiwe. Brother ulito ukaombea na unaenda tu. Na unabeba Bible kama hii yako kubwa kubwa. Yes, naona ukiba kando robo sakra. Yes, I have no power to flow. In the name of the night, it is the healing power. Brother, ruka ruka. Tumeona wengine na wesi wa kwanza. Na walikuwa wanaruka kukuliko. Na walikuwa mechato mpaka ndugu wa kiomba. Anaanguka peke yake. Lakini, leo hawaongei. Sababu wa wapi sikiliza leo? Palikuwa na ndugu mmoja. Na huyu ndugu alikuwa mtumishi wa Bwana mahali fulani. Na alikuwa na neema ya ajabu. Alikuwa kijana tu, lakini neema ya Mungu ilikuwa na. So katika ile neema, ndugu anasikia ile neema ni nyingi. Akafika mahali na watu walikuwa wanamtambua. Hata wachungaji wanamtambua because he was among them. Na alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Lakini mahali pamoja alifika, akafika kuoa. Na akawa anakutana na rafiki yake mahali wa yeye anaenda kwa msichana, msichana anakuja kwake. Wachungaji wakamuita kando. Wakamwambia ndugu, hii kitu unafanya haipo sawa. Wewe acha hivyo. Akawaambia wacheni wivu. Kama hamjaokoka vizuri, mimi nimeokoka kabisa. Wakamwambia ndugu, hatujasema hujaokoka. Lakini akawaambia wacheni waambie mimi nilipokombolewa, nilikolewa kama carrot, hakuna mzizi ulibaki. Unajua carrot ukimwa haiwezi shika. Uwezi panga tena ukasema itashika, haiwezi shika. Mizizi yake ikisha katika imefanya nini? Uliza mzee Getao kwao ndio kuna carrot za kutosha. Atakwambia. Ama ni uongo mzee Getao. Bwana asifiwe. So, brother, ana no akasema mimi nimekombolewa, nimekombolewa kama nini? Hata nikiwekwa chini hakuna mzizi unaweza shika. Ndugu ameenda hivyo, wachungaji wakamwambia, "Haya, kama utaki kushauriwa, barabara midefu endelea." Na akawa tu anaendelea. Na wakikutana si watu wale wa mambo mengi. Ni neno ninasema, Biblia inasema. Sasa unaona tufanye nini? Tutapanga nini? Alafu wana wakiachana na hapo msichana, wanamuhaga na anamuombea akiwa amemshika in the name of the Father. Bwana ulinde dada yangu. Bwana umweke. Tunatangaza harusi yetu itakuwa kubwa. Haikuwa kubwa. Ilimalizikia usiku mmoja. Na mambo ikafata nini? Ni nini yule ndugu hakuwa naye? Wisdom. Na si wisdom ya kutoka mbinguni, ni ile inapatikana kwa watu. Kalia jirani umwambie watu kujifanya mjuaji, tunajua mambo. Wewe ndio kuiona kwa dada kuiwa. Mwambie wacha kujifanya mjuaji. Tunajua mambo mengi.
Na uangalie pande yangu mwambie hata kujifanya kiherehere uliza mambo tabua. Hata kiherehere mimi. Mtu unaona hata ukijaribu kuongelezwa Kuna watu wametembea hiyo barabara wamefanya nini? Unapitia na wameona kila shimo mahali liko. Wanajua mahali migogo imerara ile itakutega. Waulize vile kulikwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Hata nisiulize maswali hapa, lakini ukiuliza hapa hata huwezi kosa, hapa huwezi kosa mtu apaye. Kile uliambiwa na mama yako uache kufanya na baba yako uache kufanya, ulifanya na matokeo yalitokea vile vile alikuwa anakuambia. Ndio wengine hawaendaki kisani pastor, ndio unaonanga hawajai kukubalia muende. Baadhi yeta. Juu matokeo. Ni prophecy. Hebu uliza jirani kama maisha yake ni prophecy imetokea ama bado. Maana wengine vile mzazi alikwambia ndio ndio unaishi. Wewe my genuine, genuine, mimi nakuonea pale. Nani anakuambia utaniletea watoto? Si ulipeleka? Sisi tunakuona hapa tunafikiria wewe ni msichana single and ready to mingle. Kumbe ni mama ya mtu. Lakini kitano mkutano ya youth uko ndani na usemi ukweli. Bwana asifiwe. Wadugu wengine unaonanga huku mtu devu zimejaa kwa kifua na haoi. Wengine ni kwamba walioa kitambo, sasa ana shida kwa vile atafanya. Kama haoe bibi wa Githurai na kuna bibi wa Nyeri kama wa yule mzee. Haleluya. wa Githurai na wa wapi? Na wa Nyeri. Mara mtu maisha ilijitokea vile alikuwa anaambiwa. Unaambiwa wacha hii, wacha, kwa sababu kuna watu wanajua mambo wewe haufanyi nini? Haujui. That is what I'm talking about. You need to be wise if you will serve the Lord. Hallelujah. Amen. Kanisa iko na watu ambao hawakuja kwa kanisa wa hawajaokoka. Hata hii yenu haikosi mtu ambaye hajaokoka. Nikuja tu alikuja akajoin kanisa kutoka leo. Nitakuwa wa hapa. Amen. Umenipokea? Na sisi wazao tunatujua kisaidini na hatuna roho. Tunasema makofi pigwe kabisa. Mnapokea mtu na hamjamuuliza maswali. Mnapokea dada na hamjamuuliza kutoka wapi. Mnapokea ndugu na hamjamuuliza maswali. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unatumikia Mungu na moyo safi. Wewe umeokoka, wewe umetafuta njia za Mungu. Lakini iko mkora amejificha tu kwa kanisa. Anatafutanga. Na siku hizi ambazo tuko wapendo, mkiona hizi hukumu Mungu anaachilia katika dunia, ni kukasirika. Mungu amekasirika maana waovu wameketi katikati yetu. Waovu wako kwa madhabahu kama hivi na kuhubiria, wanasimama na hawana aibu wakifanya ile wanafanya. Praise the name of the Lord. Sasa nikuulize mwanadada, si ushike ndugu, si ushike, tunakwambia kuna watu mikora jeuri na wako kwa kanisa. Wengine atakwambia anasomanga kanisa nyingine iko na hapa. Unaona ukienda hivi, alafu sasa hapo hapo mbele unaona hapa pande hii, eh? Ukiingilia hapa hivi kanisa yetu iko hapo mbele, lakini haizi kukupeleka. Maana kuna kanisa anakuaga akienda. Ni mkora. Kile testimony yako naye. Praise God. Hallelujah. I am born again. I am going to heaven. Hata sisi hatuendi Dubai. Tunaenda mbinguni. Lakini vizuri ujiulize huyo anaenda mbinguni gani? Maana mbinguni ni nyingi. Kuna ile mawingu. Kuna ile rocket huwa zinaenda na hapo mbele. Kuna kwa mwezi na si ni tu tu. Alafu. Si ni kwa mbingu. Alafu. Kuna mbingu ya wanadamu, mbingu ya mashetani na mbingu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu mtu akikwambia anaenda mbinguni, ni vizuri uwe na akili. Anaweza kuwa anaenda hii ya wanadamu. Na ama anaweza kuwa anaenda hii ya nani? Ya mashetani. Na kuna mtu anaenda ya Mungu. So usiwe mwepesi wa kuamini kila kitu. Mwepesi wa kushika. Ndio maana unahitaji hekima. Praise the name of the Lord. In the same sense, kuna watu wazuri lakini hawana sura nzuri kwa juu. Kuna watu wazuri lakini ni wana wamezoea kujificha. Hawaongei sana. Kuna watu wazuri
mume wako kwa kanisa, lakini mtu anatokea tu na information ya kwamba usio no no sio haitoka kwa sababu jua amepita hivyo. Na kuanga Illuminati. Na mtu yote akikwambia mtu ni wa Illuminati, ni vizuri kumwambia alikuacha huko ama ndio ulimwacha. Nani aliacha mwingine huko? Because ni vizuri mtu unajuaje, unajuaga ni wale wale walikuwa Illuminati kama hujawahi ingia. Unaweza mtu anajuaga watu kulingana na vile watu pale amekaa wao, tabia za huko anazielewa. Lakini si mtu kukwambia tu ati kwamba wewe ni wa Illuminati, mwanaji ile kigali ya black anaendaga naye hiyo ndio sasa. Ndio na Daudi the pastor ni mimi kinunua gari nyingine tunanunua ya black. Kama ya black ndio Illuminati, wacha ninunue. Maana kuna watu hata ukisaidia hawezi saidika, ni Illuminati. Mtu ambaye akakuajiri kazi umeambiwa ni wa Illuminati. Sasa hata kukwambia sister, naonanga wewe kwa kanisa naonanga bila unafanya kazi. Nikaona wewe ni mtu uko na bidii, ningetaka kukuajiri kazi. Tumbo kwa Jesus, I refuse in the name of Jesus. I refuse Illuminati, mimi sitatolewa sacrifice. In the name! Unatolewa sacrifice kama sijana kama sijana ama unatolewa kwa umasikini. Ndio wengine hawezi inuka. Kwa sababu umesikiza maneno ya watu. Mbarikiwe sana, tuonane kesho. Saa zimekwisha, za zile zilikuwa za leo. Sasa kesho tutaendelea. Unasikia kama unabarikiwa? Amen. Utakaribisha mtu kesho? Yes. Tunataka kujua jinsi ya kutumikia Mungu. Na nimesema hivi, hauwezi kutumikia Mungu mpaka kwanza uelewe mahali utamtumikia. Na ni kitu gani angetaka umtumikie ndani yake? Mungu hataki ufanye kila kitu. Praise the name of the Lord. Amen. You can come into a church like this for a single thing. Paulo anasema this one thing I do. How many things? One. Si mambo yote. Na wapendwa, lile neno wa Filipi ile tunasemanga sana, I can do all things through Christ. Wapendwa, si sote tunaweza fanya mambo yote. Paulo alikuwa na neema ya kiutume. Bwana sana. Alikuwa na apostle. Neema ile umepewa ni kama ya apostle. Wapendwa, jua neema yako, jua eneo lako. Bwana asifiwe sana. Tutaongea habari ya neema pengine kuanzia kesho, maana katika huduma unahitaji, nimekuambia, kujua eneo lako la huduma so that you can serve faithfully. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kiwango kile utatumika, whether faithfully and unfaithfully or you will not serve, it is up to you. Ni wewe unaamua. So number 2 tumesema you need wisdom. Number 3, na ambao pengine tutaongea habari yake kesho ama siku hizo zinafuata, you need the grace. Yeah. And I want you to know this. If you know your area of responsibility, and then you start doing what you are supposed to do, you receive the grace to do it. Yeah. Do you hear me? Yes. If you know the area of your responsibility, yeah. And number 2, you start working in that area faithfully, the that thing will automatically come upon you. The grace will come upon you. Yes. Neema itakufikia. Na neema hiyo ikikufikia, ndio unafanya kazi katika ukamilifu bila kuchoka. Kama ni huduma huko, kama ni hii ministry, Bwana asifiwe sana. Mimi huambia watu ya kwamba saa zingine tunajipata katika mikutano ambao unasimama masaa kama 9 kwa siku nzima. Masaa 9. Eh? Unasimama asubuhi unahubiri session ya saa 1:30. Unasimama nyingine unamaliza saa 7. Amen. Hiyo ni masaa mangapi? Matatu. Unajikuta saa 8 umesimama session ya masaa 2. Au ni masaa mangapi? Matano. Unajikuta umesimama ingine ya masaa mengine 2, inakuwa masaa 7. Unajikuta usiku umesimama masaa 3, inakuwa masaa 10 ulisimama. But because you are doing what you are supposed to do, the grace is always there. Yeah. I was telling some people some time back, last year, nilienda mahali kukutana. Na nikagojeka nikiwa katikati ya mkutano. Bwana asifiwe sana. Nikawa ninaumwa, nina matatizo, ninasikia ni kama homa tu imenikujia. Nimeteseka. Ninamaliza kuhubiri naenda ninalala. Kwa sababu hata nguvu imenisha. Lakini nikisimama, utasikia kama ni burudoza inawaka. Kuguruma. Neema imeshuka.
Kwa sababu ninafanya kile ninastahili kufanya, neema ipo. Praise the name of the Lord. Amen. But when you are not doing what you are supposed to do, there is no grace. Simama kwa miguu yako katika jina la Kristo. So as we serve the Lord, I want you to understand, we need to pray. Na kitu moja nataka tujiombee kwamba Mungu nifungue macho nielewe area yangu ya utumishi. Yeah. Nijue ni nini unataka na maisha yangu. Nijue ni kitu gani ungetaka nifanye katika hii huduma. Somebody lift up your hands in the presence of the Lord. Na upate nafasi ya kujitania binguni. Mwambie Bwana nataka kujijua, nataka kujielewa ili nijue neema ambayo ninastahili kufanya kazi nayo. Nijue neema ambayo yafaa kunitosha katika huduma. Nijue neema ni ili niweze kufuata yale ambayo unataka nifuate. Nisikutumikie kwa sababu natumikiwa. Nisikutumikie kama vile wengine wanafanya. Nisiige mifano ya watu, lakini nikufuate wewe Mungu wa mbinguni. Nikufuate wewe mwenye uweza. Makabagande lebo sala mayanda. Ratokona kase bagande lebo zahira. In the mighty name of the Lord, I pray that the grace of God will be there for your people in the name of Jesus Christ. I pray that this grace will be there. My Father, open our understanding as far as it concerns what we are supposed to do, as far as it concerns what we are meant to do. Reka magande lebosani moyate, remo na katoli mazanda na mazaida. Oh God, the areas of our ministries, the areas of our services, my God, the area of our services, my Father, that we may follow them in the name of Jesus Christ. Rina sata kanda rababo, ekamana kota rababo, rapana kasala magande, remo katere masala mayanda, ramo katere masoli mazande. I desire to do the work of God. I desire to follow the Lord, the areas of my calling, that I may know them, my God, that I may understand them, my Father. Rena ramo koto romo katara mama, raka katara mama mazana mayande, reka katara masoli baganda la mamuza, raka soli baganda la mazaida. I want to follow you, God. I want to serve you, my Father. I want to honor you, my God. I want to honor you, my Father. As I serve you with my life, as I serve you in this body, as I serve you even in the days to come. Raka magande de basila labo, raka tamama kasala bayande. In the mighty name of Jesus Christ, I pray that my spirit will know all that pertains unto me, all that is given unto me, all that you have called me to do in the name of Jesus Christ, all that you have chosen me to do, I desire to do it, my Father. Raka sala makaya, rake tena kosa magande, rema na kosodi bazala mayata, rake kesa la mazala bayande. In the name of Jehovah, rina saka magande, repo zali makata na mazanda, rapa makotori mazala mayande, repo zoli kata na masala bayande, reno kota na masala bayande, rena kosa baganda rama. Oh my God, ebu jiombea kwamba Mungu ataweza kukunenea. Siwambie Bwana jifunue kwangu. Funua kile unataka na maisha yangu. Funua kile unataka katika maisha yangu. Funua ile njia unataka niipitie. Funua ile jambo unataka nilitende, Bwana. Funua kile unataka nikitende, Mungu wa Israeli. Oh, rakasamama, rapasama na kotori baganda, rapazala makatere mazala mayande. There are things you want me to do, and I pray that, my God, I will do them in the name of Jesus. I will do them in the name of the Lord. I'll pursue them in my life. I'll pursue them in my days. In the mighty name of the Lord. Rika mazana kusoni magande. Reta kana ganda rababuza. I pray that the Spirit
these things in the name of the Lord. Makare mama masolo boyati. Rina kasumayanda rababuza. Rina seka bagandi. Rekazama na kuturi bazanda. In the name of Jesus Christ. Wewe Bwana uliniita nikuabudu. Wewe Bwana uliniumba nikutumikie. Wewe Bwana uliniokoa nikutumikie. Tunaomba jambo hili ya kwamba Mungu wa Israeli utatupea hekima kuhusu huku kutumika unataka tutumike. Tuondolee kila kitu ambacho kinatuzuilia kukutumikia. Vifungo ambavyo vinaweza tuzuia. Tufungue Bwana katika jina la Yesu. Nasi tuahidi tutakutumikia. Tutakutumikia katika nyumba zetu. Tutakutumikia kazini, katika familia, katika jamii zetu, na hata katika nyumba yako Bwana. Tutafanya yale ambayo unataka, nalo jina lako litainuliwa. Mungu, ninaomba kila mtu ambaye moyo wake unataka kutumika, utampea uweza, utampea neema, na utampea nguvu ya kutumika katika jina la Yesu. Tuajikabidhi kwako tukiwa na uhakika utakuwa Mungu wa kutubariki. Bariki watumishi wako, bariki hata kazi za mikono yao, bariki maisha yao, na Mungu wasaidie kuondokea mitego ili wakutumikie katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na hata kuamini. Tupigie Bwana makofi mazuri. Bwana awabariki sana. Siku ya kesho tutaendelea, tutapita mahali tunapita. Umebarikiwa. God bless you, na hata wale wako online, Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Tutakutana kesho masaa kama ya leo tukiendelea na kazi za Bwana. Shalom, Pastor Cyrus, please.